Mwaka uliopita wakati lockdown zilipoanza humu nchini, mwandishi wetu Ruth Sarmoi aliingia katika maeneo ya vichochoroni na kukuletea habari ile wakisi ni namna gani Wakenya wanajaribu ala kuli hali kupindisha sheria na kuingia katika maeneo yaliyofungwa. Sasa Ruth Sarmoi amejitokeza tena na taarifa nyingine inayofichua mambo yanavyoendelea katika kaunti tano ambazo zimepigwa lockdown. Katika kizuizi cha Mau Summit kwenye barabara ya kuelekea Kericho, makumi ya magari yaliegeshwa kando ya barabara ili maafisa wapitie stakabadhi zao kabla ya kuwaruhusu kuendelea na safari zao. Sasa imebainika kuwa idadi kubwa ya wasafiri wanatumia barua za kugushi. Na pia Wakenya wameanza kuforge document. Sana sana wale watu ambao wanaenda Western Province, unakuta karibu kila gari ambayo inataka kupita hapa wako na barrio permit. Na pia tunawashika na tunawapeleka kotini na pia tunawarudisha mahali ambapo wametoka. Kando na kuruhusiwa kwa magari yanayosafirisha chakula na bidhaa muhimu, wasafiri wanaotoa huduma muhimu waliruhusiwa kupita bila shida yoyote. Licha ya waendeshaji bodaboda kuonywa dhidi ya kusafirisha abiria na kuwaingiza kinyemela katika mipaka iliyofungwa, kuna wale waliotia pamba masikioni na wanatumia lockdown iliyoko kujifaidi. Pia kuna kama visa viwili hivi, wanawake wanakubali kubebwa na bodaboda, wanapitishwa katika vichochoro, na wakifika huko wanakuwa raped, na hiyo sio mambo mazuri. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya unataka kusafiri na unajua kwamba safari yako ni genuine, tafuta barua ambayo inakuruhusu kusafiri kutoka kaunti moja hadi nyingine. Abiria asiyetoa huduma muhimu sasa atatakiwa kutoa barua iliyoidhinishwa na kamanda mkuu wa polisi kutoka eneo lake. Polisi wamekana madai ya kupokea kati ya shilingi 2000 na 8000 ili kuruhusu matatu kuvuka mpaka huu. Kamanda mkuu wa bonde la Ufa George Natembeya anaahidi kuimarisha uchunguzi katika mipaka kwa kutumia ndege zinazoendeshwa na marubani almaarufu drones ili kukamata wale wanaokiuka sheria hizo, huku wakiongeza vizuizi zaidi. Ruth Sarmoi, NTV.